sala fupi kuliri sengesho likufinya ambazo zimetufungulia maadhimisho yetu ya siku ya mkimbizi siku ya leo. Aho aliyo atukururiye ibirori byacu byo guhimbaza umunsi mukuru wari wimunzi kuri uyu munsi. Ndugu wakimbizi wa Nyarugusu, chuti munzi zi Nyarugusu, napenda kuchukua nafasi hii sasa kuwatambulisha wageni wetu walioko hapa. Fashe kano kanya keza kugira ngo ndabereke abashitsi bacu dufise hano pamoja na adha hii nzima iliyoko iliyojumuika nasi siku ya leo. Hamwe naba bose baje kwifatikanya natwe kuri uyu munsi. Ninachukua nafasi hii kuwatambulisha na kumkaribisha